Simba wamecheza na mpinzani miongoni mwa wapinzani bora kabisa katika kandanda ya Afrika Mashariki na Kati. Yani unapozungumzia zile finest club za kanda hii ya Sekafa, basi huwezi kumwacha Simba, huwezi kumwacha Al Hilali. So ilikuwa ni mechi ambayo imekutanisha timu bora za Afrika Mashariki, na ndo timu bora katika uwakilishi wa michuano ya kimataifa kutoka Afrika Mashariki na Kati. Sasa kwa mechi hii, hiyo picha ambayo natakiwa kuipiga kichwani, ujue pia kwamba Hilali ni timu ambayo msimu uliopita walicheza mpaka robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika chini ya Jean Frolai Benga, wakatolewa na Al Ahly ya Misri. Lakini Hilali ni mabingwa wa ligi kuu ya Mauritania ambao walikwenda kama wageni. Msimu unaokuja watakuwa katika ligi ya Libya, lakini waliopita wao walichukua ubingwa wa ligi kuu ya Mauritania. Na Hilali ni wana finali wa michuano ya Sekafa Kagame Cup hii ambayo imefanyika hapa KMC. Kwa hiyo ni picha ambayo natakiwa kuipiga, hii Hilali ni timu ya namna gani. Sasa tukenda katika mechi yenyewe, kwanza ikumbuke kwamba mechi ilichezwa bila kuoneshwa katika matangazo ya television, yani haikuwa wazi. Ilikuwa kwenye behind the closed door ambayo ilifanyika katika uwanja wa Meja Jenerali Samuyo, uwanja ambao Simba sasa ndio uwanja wao wa nyumbani kwa wakati huu. Sasa mechi hii imechezwa kwenye dakika 90 kama ilivyo kawaida, lakini haikurushwa live, but ilirekodiwa. Yani kulikuwa kuna kamera ambayo ilikuwa specific kwa ajili ya kurekodi hii mechi, kuchukua matukio ya hii mechi, na hizi kamera ziliwekwa maksudi kwa ajili ya kuwasaidia makocha wa pande zote mbili kuja kufanya assessment baadaye. Yes, zile assessment zao wanazifanyaje, kwa maana ya kile ambacho kinaonekana pale uwanjani makocha wanakisimamia pale, lakini wakimaliza hapo wanataka kuona vertically, yani kwa muonekano mwingine wapi kuna mapungufu ili waweze kuyafanyia kazi. Sasa hilo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili kwa ajili ya video analyst. Video analyst anachukua zile mechi kuanalyze mapungufu, kwamba wanaelekea katika mechi dhidi ya Nsingizini Hotspurs, mapungufu yao yako wapi na maeneo gani ambayo anataka kuyaboresha. Na kwa upande wa Al Hilali, na wenyewe pia wana mechi ya kimataifa dhidi ya Kenya Police katika mzunguko wa pili wa hatua za awali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo kimsingi wote wana vibarua mbele yao. Kwa hivyo of course ingawaje ni timu ambazo zina nafasi kubwa. Sasa kile ambacho Hilali walishare zile highlights za ile mechi, ingawaje kwa asilimia kubwa walikuwa wameshare matukio yao positive. Matukio yao positive kwa maana ya namna ambavyo walikuwa wanashambulia, namna ambavyo walikuwa wanatengeneza nafasi, hadi goli walilofunga wamelishare. Lakini hawakushare magoli ya Simba. Simba wamefunga magoli mawili, mechi iliisha 2-1. Magoli mawili ya Simba, moja limefungwa na Ahwa Jean-Charles na moja limefungwa na Soa Jonathan. Lakini kwa upande wao goli limefungwa na Adama Coulibaly. Walichoshare ni hili goli la Adama Coulibaly, inaonekana anapokea mpira, anakimbia kwenye counter attack, anampiga chenga na golikipa Yakubu Suleiman, alafu baadaye anafunga. Kwa hiyo hilo ndo goli pekee ambalo tumeliona kutoka katika zile highlights. Lakini Simba wenyewe hawajashare bado magoli yao, na Hilali hawakuweka magoli ya Simba. Sasa teki yangu kubwa ambayo nimeiona katika ile mechi, na ndo ambacho nataka kukizungumzia, kwamba mechi tukiiona kwenye dakika 90, na mimi of course sikuwepo uwanjani Meja Isamuyo, lakini ukiangalia highlights kuna vitu unaviona. Kitu kikubwa ambacho nimekiona nikasema hiki hapana, hiki lazima tushare pamoja, ni juu ya mfumo ambao Simba wanakwenda kucheza katika chini ya Dimitar Pantev. Wanakwenda kucheza mfumo gani? Kikosi cha Simba kilianza na Yakubu Suleiman katika lango, fullback wa kulia alikuwa Shomari Kapombe, fullback wa kushoto ni Anthony Mrigo. Pale mabeki wa kati alikuwa ni Shamu Karabwe na Rushen Derek. Mbele yao kwa maana ya viungo alikuwa Alassane Kante, alikuwa Neo Maema, lakini pia alikuwa na Awesu Ali Awesu. Safu yao ya kushambulia ilikuwa inaongozwa na Jonathan Soa, lakini upande mmoja wa kulia alikuwa anatokea Elim Panzu, na upande mmoja alikuwa anatokea Jean-Charles Ahwa. Kwa hiyo hicho ndo kikosi cha Simba. Kwenye kikosi hiki ndo ambacho kimeanza. Kwenye kikosi hiki ukiangalia zile highlights
unaiona shape ya Simba muda ambao hawana mpira wanakuwa na shape gani? Muda ambao hawana mpira ndio kimsingi tukienda katika coaching perspectives, unaona timu ili ufahamu mfumo wake ni kipindi ambacho timu haina mpira, ndo wanatengeneza mfumo wao ambao wameingia nao katika mechi. Tunaita original shape. Original shape maana yake okay, mshapoteza mpira. Timu ikiwa na mpira haiendi kwa mfumo. Ila mkipoteza mpira ndo mnakuja sasa katika kurecover, mnarecover kwa mfumo. Sasa ule mfumo wao Simba wameonekana kucheza kwenye 4 kwa maana ya walinzi, viungo 3 na washambuliaji 3. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba huu ni mfumo ambao alikuwa akiutumia Gaborone United. Dimitar Pantev alikuwa akicheza kwenye 4-3-3. Huyu kocha anaamini zaidi katika huu mfumo. Mpaka ndani ya kikosi cha Simba mechi yake ya kwanza kenda na 4-3-3. Anakwenda na wachezaji 3 katikati, anakwenda na wachezaji 3 katika safu ya ushambuliaji. Sasa hii 4-3-3 yenyewe ina mnyumbuliko wake kwenye maeneo gani? Kwenye eneo la kiungo, ukiachana na hawa walinzi 4, eneo la viungo hawa 3, kiungo mmoja anakuwa ni defensive minded. Yani iko hivi, kuna makocha wanapokuwa na viungo 3 wa katikati, kuna makocha viungo 2 wa pembeni wanakuwa defensively. Yani hawa 2 wa pembeni wanashuka chini, wanakuwa ni viungo wa chini, yani namba 6 2, alafu mmoja anasogea juu, anakuwa namba 10 mmoja. Kwa hiyo wapo ambao wanacheza katika hii shape, anakuwa na viungo 2 hapa nyuma. Na hii inakuwa ni pindi ambapo unacheza na mpinzani ambao unataka kumdefend, yani mpinzani ambao unamheshimu. Unacheza kwenye 4-3-3 lakini mpinzani ambao unamheshimu utacheza na viungo 2 hapa nyuma, mmoja anasogea mbele. Kwa hiyo unakuwa 3, lakini huyu mmoja anasogea mbele. Lakini wapo makocha ambao katika mfumo wa 4-3-3 viungo 3 wakati, huyu mmoja wa katikati ndo anashuka chini. Huyu mmoja anashuka chini, alafu hawa 2 wanakuwa attacking minded. Yeye anakuwa anacheza na namba 10 2. Of course mmoja anakuwa namba 10 ambaye anatokea upande wa kushoto ni inside left, na mmoja anakuwa namba 8 ambaye anatokea upande wa kulia inside right. Lakini almost majukumu yao yanakuwa yanafanana. Na ndio maana kuna watu wanatumia lugha namba 10 2, lakini kimsingi mmoja ni 10, mmoja ni 8. Lakini ukija katika eneo kwa upande wa Simba walicheza na defensive mmoja. Yani kocha Dimitar Pantev aliopti kucheza na mmoja wa kujihami, 2 wa kushambulia wa pembeni. Awesu akitokea upande wa kushoto kwa ajili ya kushambulia, Neo Maema akitokea upande wa kulia kwa ajili ya kushambulia. Pale nyuma yao alikuwa anakaa Alassane Kante. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Dimitar Pantev yuko nacho katika hilo eneo. Katika wakati ambao wanashambulia, ukiachana na hiyo shape ya kimfumo, muda ambao wanashambulia unaiona mbele kule kuna watu 3, Elim Panzu, kuna Jean-Charles Ahoua, kuna Jonathan Soa. Hawa viungo 3 wa hapa nyuma, timu ikiwa inashambulia kutokea anyways iwe kushoto iwe kulia, katika viungo hawa 3 kuna mmoja anaunganika na ile safu ya ushambuliaji. Manake ule 3 ambao uko juu, kuna mmoja anaongezeka pale, wanatengeneza shape ya watu 4 ambao wanaliattack boxi, wanalishambulia boxi la mpinzani. Maana yake muda ambao wanashambulia wanakuwa na namba kubwa, na muda ambao hawashambulii wanarudi katika shape yao original. Kwa hivyo hiki ndicho ambacho nimekiona ambacho Dimitar Pantev anajaribu kukidisplay, anakitengeneza ndani ya kikosi cha Simba. Sasa hapa yuko na rasilimali chache. Bado kuna wachezaji wengine wapo katika majukumu ya timu za taifa na wenyewe hawajarudi bado, ili kuona anataka kutoa kitu gani. Kwa mfano, angekuwa na Yusuf Kagoma katika mechi,